Naitwa Defense wa Kesho. Mimi nilizaliwa vizuri, nikasoma hadi darasa la saba. Kwa sababu ya ukosefu wa karo, nilianza kusaidia wazazi kazi nyumbani. Mwishowe nikaondoka kuolewa, nikakaa na mume kitabutabu. Nikapata ajali ya pikipiki, nikaumia mgongo. Nikaanza kupooza miguu. Baadaye nikapata mtoto wa kwanza, wa pili, halafu bwana akatoroka. Kwa sababu ya hali yangu ya ulemavu, shida zikaingia, maana sikuwa nasimama wala kufanya kazi yoyote. Sababu ya maumivu na niko na watoto wachanga. Kuleta maji ni shida, fedha hakuna, kulipa nyumba ni shida, na kupata chakula changu na watoto ikawa shida. Mara nyingi nilikuwa nashinda njaa, nikipata kidogo naachia watoto wale. Na hii nikapata ni saidiwa na rafiki ambaye pia alikuwa hana uwezo ila kujifinya. Kwa sababu ya kukataliwa na mume wangu na watu wao, ikawa mzigo kwa ugonjwa na watoto. Nikawa na uchungu mwingi. Nikawa na mawazo tele, kujitia kitanzi, hata watoto wanapoomba chakula nasikia vibaya sana. Nikakuwa naishi nikitoa machozi ya uchungu. Wakati wa korona ikaanza, ndio mambo yakawa magumu zaidi, sababu hakuna mtu atakuja kukuona. Yule aliyekuwa akinisaidia akawa pia hana. Sasa ikawa ni kushinda na kulala njaa. Hadi sasa bado niko na shida. Natarajia kuwa nikipata pesa nifanye biashara ili niweze kujihudumu maisha na kusaidia watoto wangu.